Asanteni, karibuni kwa utabiri wa hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili, habari ya jioni. Tunaendelea mbele na vipindi vya mvua kunyesha kuzunguka sehemu nyingi ya nchi yetu, na kwa muda saa tatu leo hii asubuhi Gulu imekuwa imefikisha 36.7, Masin imefikisha 35.2, Mbarara imefikisha 21.2. Na imetokea kwa ajili ya mkanda ya mvua yenye baadhi ya maeneo ndani ya Afrika pamoja na sindikizo la juu lenye liko sehemu za Ziwa la Hindi kwa kusukuma upepo baridi ndani ya nchi yetu. Ndio vipindi vya mvua yenye tuko kupata siku hizi. Kesho asubuhi tajua kwamba kuna vipindi vya mvua kunyesha yarashalasha kuzunguka sehemu nyingi ya nchi yetu, labda sehemu za Karamoja natajua kuna vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Baadaye mama tajua kubalika kidogo, naenda kuendelea mbele na vipindi vya mvua kunyesha pamoja na ngurume kuzunguka sehemu nyingi ya nchi yetu, labda sehemu za Arua na Masindi ndio natajua kuna vipindi vya mvua kuchomoza na moja na mawingu. Joto la jioni tajua kufika 28 sehemu nyingi ya nchi yetu, 29 sehemu za Karamoja mjini ya nchi yetu, 25 changalia kwa milima ya Kabwe naona kwamba inaenda kwenda chini kidogo kwa 23. Nataka kutembelea miji kadhaa ya duniani na kuelezea kwamba Mumbai tajua kwa vipindi vya mvua kunyesha pamoja na ngurume na joto la juu kufika 32. Dubai inaenda kwa vipindi vya mvua kuchomoza sana, lakini Nairobi tajua kwa vipindi vya mvua kuchomoza pamoja na mawingu. Asante sana kutazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.